ready? Are you ready? Mbaya sana. So try and get yourself some 10 points. Unajua hii ni kuimba na huyu ni mwimbaji hodari kutoka America. Eh? Ngoja usikie. Usiseme huyu demu wa America na ajui Big Popa. Sharap. Uni. Azama Big Popa. Hey. Big shout out Nameless. Living legend. Let's go. Oh, this one's for the lovers in the house. Mama ilishaanza. Tunangoja, tunangoja tupate cue hapa. Ndani ya nyumba. One, let's go. Let's go. Commit your crime and I'll be your defender. Overpower me so that I surrender. Ooh, I wish I could be a saliva. So that I could taste your lips whenever. I envy your hipster. Vila imekushika koma. Umebarikiwa. Ndio maana tunaimba. Hallelujah. I wish I could be your shoe. I would have such a beautiful view. And if I was the slit on your dress, my goal in life would be to aim for the highest. If only I could be your body lotion, I would walk with and divide your devotion. But it seems that I could feel you. Your mama nasinzia. Nasinzia nikiku. Oh, nasinzia nikikuwaza. Oh, hila nene na kalenda. Oh, nasinzia nikikuwaza. Oh, nasinzia nikikuwaza. Oh, nasinzia nikikuwaza. Oh, hila siku na kalenda. Nasinzia nikikuwaza. Oh, hey. Oh, yes. Hello, Monski. I'm so sorry. Hey. Yes. Hiyo ujinga, vizi yana ujinga kaa hiyo. Usenzi, usenzi. Ya, yeah, DNG kwanza. Eh, na huu mgini, eti ametoka Amerika. Yeah. Upuzi. Na anakula lyrics. Hata ziwa alikuwa anasema nini. We did a good job. Haters. Haters. Nameless on stock to you. Nameless, tunaingia verse 2. Tunaingia verse 2. Sikia verse 2. Sikia verse 2. Chochote unafanya, nitafuata. Nitachora. Nani? Ukichora. Nani? Ujori nani?